kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara. Hiyo maneno haitafanyika tena Kenya hii. Waende watafute mahali ya kufanyia hiyo kazi. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ati watu wanapanga vijana ati wachukue mawe wapige polisi. Wewe unapiga mawe polisi, polisi yako na bunduki, unafikiri nini itaendelea hapo? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaeleze jameni, ndugu zangu, hasa vijana wa Kenya. Musikubali mtu ambaye mtoto wake amepeleka ni mbunge kule East Africa. Mtoto wake ako na kazi sijui wapi. Anakuja kudanganya vijana watoto wa watu wengine. Ati kubeba mawe, kupiga polisi, kuharibu mali, kuharibu biashara, kuchoma barabara. Kama mtu anataka mambo hiyo iendelee, alete mtoto yake na bibi yake wakuja wabebe mawe, wapigane na polisi. Neguo? Ama namna gani? Sindio? Kwani wewe unapeleka mtoto wako ati anaenda kuwa mjumbe huko East Africa alafu watoto watu wengine unawafanyisha kazi ya mawe? Ama namna gani? Unasema hawa watu washindwe? Washindwe? Washindwe kabisa. Na ya mwisho, mimi nimewaambia ya kwamba, unajua wamezoea tabia mbaya. Wanalete fujo, ati ndio wapate kitu. Walilete fujo kwa Moi, wakapatiwa cooperation. Wakalete, wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki, mpaka wakawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru, mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana. Hii ya hasla hii. Hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana ndio tuwafanyie kazi. Sindio? Si nyinyi kama wananchi mulimaliza kazi ya viongozi? Si tarehe 9 mulienda kupiga foleni? Mukachagua MCA, mukachagua wabunge, governor, rais, mukamaliza, kuna yenye mulibakisha? Si mulimaliza siku moja hiyo kazi yote? Sasa kazi ya viongozi wananchi walimaliza. Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa tawapangia ajira. Vile mkulima mazao yake itapata soko. Vile Kenya tutazalisha uchumi. Vile tutafukuza umaskini. Vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike. Ama namna gani? Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini? Hawa watu tumewaambia mapema mchana. Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya vita, kama ni mashindano, tushindane kwa mawazo. Tushindane kwa mpango. Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili, sijui na nini, tukawanyorosha waende nyumbani. Ama namna gani? Na wakitaka siwangojee 2027. Ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao. Si huyu Kanini Kega ndio alikuwa anatusumbua hapa? Ndio. Si alikuwa anatusumbua hapa. Mpaka hata akatusumbua mpaka tukamuita Kanini Koru. Akasema hii mtu ametusumbua sana. Lakini sasa hata Kanini Kega amekataa mambo ya kitendawili. Neguo. Tuko pamoja? Lakini sisi wote sasa ni team moja, team ya kushughulika na maendeleo ya Kenya. Watu wa Narumoru jameni, na wauliza tushikane, tufanye kazi hii pamoja, tubadilishe nchi yetu. And I want to give you assurance, we are going to change Kenya together. Hii Kenya tutaibadilisha kwa mpango na kwa miradi ambayo itafaidi wananchi wa taifa letu la Kenya. Narumoru tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja hiyo safari. Arambe! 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 Umesikia Kanini Kega? Aya, huyu anataka kusikia tena. Arambe! Basi, hapa mnajua hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Si mnajua ni mimi niko na jamaa ananisaidia. Mtu ya kusema ukweli. Anaitwa Rikiji. Si atusalimie.
Rigiji, salimia wanarumoru.